Hujambo msikilizaji wangu na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Reverend Martha Kiambote kutoka kanisa la Church of Restoration Pipeline Embakasi hapa Nairobi. Nina furaha kukuletea ujumbe huu wenye mada neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni upendo na fadhili za Mungu ambazo hatuzistahili, lakini anatupa bure kwa sababu ya wema wake. Katika maisha yetu ya kila siku, mara nyingi tunapitia changamoto, makosa na udhaifu. Lakini neema ya Mungu hutufunika, hutusamehe na kutupa nafasi mpya ya kuanza tena. Neema hii si matokeo ya matendo yetu mema, bali ni zawadi kutoka kwa Mungu inayodhihirisha huruma na upendo wake wa kipekee kwa wanadamu. Tutasoma andiko letu kutoka katika kitabu cha Waefeso 2 kuanzia mstari wa 8 na 9. Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na sio kwa sababu ya matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe, na kwa sababu hamkuifanyia kazi, mtu yeyote asije akajisifu juu ya wokovu wake. Hii neema, kama jinsi ambavyo tumetangulia kusema, ni neema ambayo imepeanwa kwetu na Mungu, na hii neema huwa hainunuliwi. Ni neema ambayo inapeanwa bure, na ndiposa ituletee wokovu. Yeyote ambaye anapokea hii neema ya Mungu inamsaidia kufanyika mwana wa Mungu, inamsaidia hata kumjua Mungu. Na Paul anapoandika, ama Paulo anapoandika hili andiko, tunaelewa vizuri sana maisha yake, jinsi ambavyo yeye mwenyewe alikuwa. Kabla akaweze kuitwa hilo jina Paul, alikuwa anaitwa Sauli. Kuna mambo ambayo hata kama alikuwa mfarisayo, alikuwa ni mmoja wa wale ambao wanainukia kanisa. Alikuwa ni mtu mmoja wa wale, kwa hakika walikuwa waovu zaidi katika hali ya kuchukia mambo ya neema ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza kifungu cha kwanza mstari wa 15 na 16, kuna maneno ambayo Paulo mwenyewe anasema neno hili ni la hakika, tena linastahili kukubalika kabisa, kwamba Kristo Yesu alikuja duniani kuokoa wenye dhambi, ambao kati yao mimi ni mwenye dhambi kuliko wote. Lakini nilihurumiwa kwa sababu hii, kwamba kunitumia mimi niliyekuwa mwenye dhambi kuliko wote. Kristo aonyeshe uvumilivu wake, niwe mfano kwa wote watakao muamini na kupata uzima wa milele. Huyu ni Paulo anayeandika, anasema yeye alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa na madhambi na madhara. Anasema yeye alikuwa na dhambi nyingi, ama na makosa mengi kuliko wote. Alikuwa na dhambi nyingi. Tunajua vizuri sana wale ambao ni wasomi Biblia, ya kwamba ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanatesa kanisa la Mungu. Alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanaangamiza kanisa la Mungu. Lakini hiyo haikuzuilia neema imfanyie kazi. Hiyo haikuizuilia neema imfikie. Na ningetaka kuongea na mtu ambaye ananisikiliza mahali. Labda kuna mambo ambayo umekuwa nayo ya maisha yako. Labda kuna mambo ambayo umeyatenda ambayo yamezidi sana. Unajiona kwa hakika umeenenda safari ya dhambi. Umekuwa na mambo ambayo yamezidi kwa maisha. Nataka kukuambia ya kwamba wewe hujapita Paulo, wewe hujashinda Paulo kwa mambo maovu. Yeye alikuwa na maovu mengi. Yeye alikuwa hata anachinja watu. Wakati ambapo anapatana na neema ya Mungu, alikuwa kwenye safari ya kielekea Damaski, kama jinsi tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9. Alikuwa kwa safari kwenda kuangamiza kanisa, lakini neema ya Mungu ikamfikia, na Mungu akaweza kumbadilisha. Akabadilisha nia zake mbaya, akabadilisha mienendo yake mibaya. Ningetaka kuarifu mtu adhuhuri ya leo, kama wewe ni mmoja wa wale ambao unajiona ya kwamba umeenda sana, umezidi, kuna mambo ambayo imekuwa ni mengi hata yanakushinda wewe,
nataka kuambia kuna mmoja ambaye ametuandikia kitabu ambacho tumesoma cha Waefeso na hiki cha Timotheo, ambaye anajihesabu alikuwa muovu zaidi, lakini neema ikamfikia. Nawe neema yaweza kukufikia jioni ya leo. Na tumesoma kitabu ambacho tumetangulia cha Waefeso 2, ya kwamba hii neema sio kwa matendo. Hauwezi fanyia neema kazi ndiposa ikuangukie. Hapana, sio kwa matendo ya kwamba neema inakuja kwa mtu ndiposa anaokolewa. Biblia imesema kwamba ni zawadi ambayo tumepewa bure. It is a free gift tumepewa na Mungu, na yeyote ambaye anaikubali hii neema ikimfikia anakuwa kiumbe kipya, anafanyika kiumbe kipya kama jinsi ambavyo Paulo alifanyika kiumbe kipya. Kiendelea kusoma Biblia katika Wakorintho wa kwanza 15:9 na 10, wakati ambapo Paulo alipokea hii neema ya Mungu, maisha yake yaliweza kubadilika. Na anasema katika Wakorintho wa kwanza 15 hapo mstari wa 9 na 10, kwa maana mimi ni mdogo kuliko mitume wote, nisiyestahili kuitwa mtume kwa sababu nilitesa kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake kwangu haikuwa bure. Badala yake nilifanya kazi kuliko mitume wote, ingawaje haikuwa mimi bali ni neema ya Mungu iliyokuwa pamoja nami. Paulo anaelezea ya kwamba kwa hakika alilitesa kanisa, lakini anaendelea kusema, lakini kwa neema ya Mungu akafanyika mmoja wa wale ambao ni mitume tunasoma katika neno la Mungu, kwa sababu neema ilimfanyia kazi na ikaleta mabadiliko katika maisha yake. Kwa hivyo wakati neema inakufikia mpendwa, lazima kuwe na mabadiliko kwa maisha yako. Lazima hii neema ikubadilishe. Na ningetaka kuuliza mtu, wewe ambaye umeokoka, neema hii ambayo imemwagwa, je, imebadilisha maisha yako? Una kitu ambacho kinaonekana ndani yako, ambayo kinaonekana kabisa kimebadilika kwako. Ningetaka kuambia, wakati neema ya Mungu inafanyia mtu kazi, lazima hata matunda yaonekane, lazima hata mabadiliko yaonekane, lazima kuwe na utofauti na maisha ya kale. Kama unanisikiliza na umeokoka, ningetaka kukupa hii changamoto ya kwamba neema inapokuangukia lazima watu waone mabadiliko ya maisha yako. Na ningetaka pia kuongelesha mtu mahali ambaye hajajuana na Yesu Kristo, nikwambie ya kwamba hii neema ambayo inatufanyia kazi, inatusaidia, hainunuliwi, ni bure. Na ukiwa unanisikiliza na ungetaka hii neema ikaweze kukufikia, kuna utofauti wa neema tofauti. Kuna neema ya kusaidia watu kufanya kazi kwa wepesi sana. Kuna neema ambayo ninaiongea siku ya leo ambayo huleta wokovu. Tunaitanga kwa kizungu the saving grace. Na ndio nasema kwamba hainunuliwi, hauifanyii kazi hata kidogo. Na kama uko pale hujajuana na Bwana Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, hii neema ya wokovu ambayo imepeanwa bure. Na wakati mmoja nilisikia mtu akisema mahali ya kwamba yeye ndiye akona ufunguo wa mbinguni. Ningetaka kusema kwamba ufunguo wa mbinguni uko na yule yeyote ambaye anapokea Yesu kupitia neema. Hakuna mchungaji, hata mimi, sio mimi nimekubebea ufunguo wa mbinguni. Wewe mwenyewe ukikata kauli la maisha yako, kubali Yesu aingie kwa maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kaweze kukuokoa, utaweza kuwa na ule ufunguo ambao umepeanwa bure. Na ule ufunguo ni hiyo neema. Hiyo ndio gari, hiyo imani ya kuamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndio gari. Imani ndio gari ambayo itatufikisha mbinguni, na tunaipata kupitia neema ya Mwokozi Yesu. Kama uko pale hujapeana maisha yako kwa Yesu, neema ipo, neema imemwagwa, lakini ni yule yeyote ambaye ataipokea. Mungu mwenyewe hawezi he cannot force himself into your life. Hawezi kujifinyilia. He's a gentleman. Yeye ni mungwana. Ni yeyote ambaye anamkubali. Kabla matendo na mambo mengi ambayo neema itafanya ije,
upokee neema ya wokovu ambayo imepeanwa bure katika maisha yoyote ambaye amemwamini Yesu. Baba, tunakushukuru sana kwa sababu ya neema yako juu ya maisha yetu. Neema yako ni bure, umeitoa kwa kila mmoja ambaye anafungua moyo wake kwako, anakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kama jinsi uliweza kubadilisha maisha ya Paulo, ambaye alikuwa muuaji, ambaye alikuwa mhalifu mbaya, na anasema ya kwamba yeye ndiye alikuwa amezidi wote. Sijui ni nani hapa ulimwenguni ambaye amefanya mambo ambayo imezidi yale yalifanywa na Paulo. Na kwa hivyo mtu yeyote ambaye ananisikiliza masaa haya, ninaomba hii neema ikamfikie. Yawezekana amesongwa na mambo ya maisha na anaona hastahili. Naomba neema ikafikie mtu katika jina la Yesu. Na ninaomba akaweze kuipokea na maisha yake yakaweze kuwa na mabadiliko, na ili akaweze kukuzalia matunda ambayo inalingana na hiyo neema na wokovu ambao ataupokea. Twasema ni asante. Kama uko pale ungetaka kupokea Yesu kwa dakika moja, sema: Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa. Naomba neema ikanifanyie kazi. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amina. Tunafanya kazi kwa juhudi na nguvu nyingi, tena tunajituma. Mafanikio yake tunayaona wazi kwa macho yetu. Tunaridhika na kujiona tunafanya sisi kwa nguvu na akili zetu. Tunasahau ya kwamba hizi ni neema. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, neema zake Mwenyezi. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, neema zake Mwenyezi Mungu. Tena elimu ya juu, na tunadhani kwamba ni akili zetu za kibinadamu. Tunagundua vitu vipya bora na vya kisasa vya kuvutia, eti teknolojia yetu imekuwa wapendwa. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, neema zake Mwenyezi. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, neema zake Mwenyezi Mungu. Turudishe sifa, utukufu na enzi kwa Mungu aliyetuumba, na tuwe na hofu kwake, kwani yeye anatupa yote. Tunayaweza yote katika yeye peke yake. Tunayaweza haya yote ni kwa yeye atutiaye nguvu kweli. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, neema zake Mwenyezi. Ni neema, ni neema, ni neema. Hiyo ni kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu na wimbo Neema, ambao unatujulisha kwamba ni neema zake Mwenyezi Mungu ambazo zimetuwezesha mahali tumefika. Tunakumbushwa kuwa bila kujali hali zetu au tulikotoka, Mungu bado anatupenda na yuko tayari kutuinua. Neema yake inatosha kubadilisha maisha yetu, kututia nguvu na kutuongoza katika njia iliyo sahihi. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi Judy Mungori, mimi ni mchungaji Martha Kiambuthe kutoka kanisa la Church of Restoration Pipeline hapa Nairobi. Mungu akubariki na neema yake ikutoshe msikilizaji. Amina, amina. Na kabla hatujafunga, hii neema imeweza kutufikisha miaka 21 ya huduma yetu Church of Restoration Pipeline, na siku ya leo tuko na kusherehekea. We are celebrating 21 years of God's grace.
Nafurahia neema imetubeba kweli na tunashukuru. Kwa hivyo ninawaalika wote, kama uko maeneo ya Embakasi Nairobi, naweza ungana nasi, ama mahali popote ambapo unasikia, uje tufurahie pamoja nawe. Tutakuwa naye Bishop JB Masinde kutoka Deliverance Church, ndiye atakayekuwa mgeni wetu siku ya leo. Karibuni sana na Bwana awabariki. Amina, amina. Piga makofi.